yaende? Niko nataka msaidie na direction ya kwenda Kiroka. Kiroka? Yeah. A Kiroka nyorosa hii parapara straight, utapata abukato chiongoli hapo mbele. Abukato usiende kwa abukato chiongoli, teremuka hapo kwa miguu ya makori. Ukitoka hapo kwa miguu ya makori, ukienda moto utaona nini? Inaitwa chama nyambuga Kenya. Sawa. Sielewi, situende nisaidie kunipeleke tu nifikisha hapo. Nikusaidie? Nijua ni mrembo, tuende. Kisa! Tuende. Haro. Mo pepe. Ochine njire gande yena. Jesu! Sawa, nonda enju. Really, nigga? Bibi yangu watakuja na hii parapara. Fanya hivi. Fanya hivi, utapata mtu hapo mbele akupea direction. Nipea namba basi. Nipea namba, takupea. Si ukwende huko basi, kama utaki kunipea namba, nafikiria nitakuonyesha direction. Kwanja huko, nimeenda na kwanja huko. Santuari.